walioweza kuwazuia waweze kuchukuliwa hatua, lakini unakuja kuangalia kwa upande wa kwa upande wa bodi ya ligi, hichi ambacho wamekuja kukiandika kwamba kwa wao tayari baada ya kupata maelekezo kutoka kwa maofisa sasa ya kwamba pengine kile ambacho Simba walikuwa wanadai hakukuwa na taarifa, yani ilitosha kabisa kutokuahirisha huo mchezo. Yes. Nao wakaja wakadhihirisha kwamba tayari Simba hawakutoa maelezo yote ama taarifa yote ya kwamba wanaenda kutumia uwanja, lakini hapo wakasema kwamba tunapisha uchunguzi uendelee kufanyika na mchezo utapangwa siku za mbeleni zaidi, ama kwa wao watakavyokuja kukaa na kuweza kukubaliana. Sasa mambo ni mengi, yani ukitazama hiyo barua yao kwa maelezo ambayo wameyatoa, ilikuwepo sababu 100 za kutokuahirisha mchezo na wale walikuwa hawana cha kufanya, kwa sababu wameshasema walienda uwanjani bila taarifa. Na maafisa wamethibitisha kwamba walienda uwanjani bila taarifa. Yes. Kwa nini mmeahirisha mchezo na wakati hao watu walienda bila taarifa? Kwa nini hicho kitokee? Kwa tayari inatupa mashaka, inatupa wasiwasi. Jamani, mimi bado sijaelewa kuhusiana na hilo. Asadada Mnyama muoga sana sasa sijui hilo jina lako ndugu yangu ndio jina gani. Je, kanuni zinasemaje kuzuia timu kufanya mazoezi ya mwisho, na hizo kanuni je ziko sawa kuahirisha mchezo? Alafu anasema ligi namba 3 bodi ya kueni makini ni Shekuamba Tanzania. Kanuni haisemi mechi iahirishwe. Hakuna kanuni inasema mechi iahirishwe. Lakini mimi naamini ya kwamba walikuwa na kanuni ambayo kweli wamezuiwa, lakini mchezo ungechezwa na baadaye kamati kakaa ikachunguza, wangepewa adhabu kulingana na kosa walilolifanya. Lakini sidhani kama kuahirisha mchezo ndio ilikuwa option ya mwisho. Anasema hao wanawake wameotea sana na wapongeza kugomea, maana wangekula 8 wengi wangekufa na pressure. Haya, huyu anasema anaitwa Tamilwai Yona Kamoto, yupo Madale Container hapa, tutaongea mpaka mwaka huu uishe. Hakuna jibu, kwani kama Simba waruhusu Simba wacheze au wafanye mazoezi yao yangetokea. Unajua hayo yote tunatafuta kuongea tu, sosi haya yote nini? Kazi njema. Yani mimi sikatai hicho walichonyimwa, wamenyimwa haki yao ya msingi sana lakini bado haikuwa sababu ya wao kusema tunagomea mchezo, kwa sababu na wao pia hapo hawajafuata utaratibu. Kwa sababu na wao pia wana makosa, hawajafuata utaratibu. Haki ni haki, lakini ni vipi unakuwa na utaratibu kuweza kufuata kile ambacho kinaelezwa. Sawa, una haki ya kwenda kutumia uwanja walau, lakini bado kwenye hiyo haki unatakiwa utoe taarifa. Yes, kwa sababu yeye ni mgeni. Naona yeye ni mgeni, anaenda uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi. Nilichokuwa najiuliza hapa, muda anaenda labda Young Africans alikuwa ndani akifanya mazoezi, unakuta hakuna tayari, mageti yalikuwa yamefungwa saa 1 usiku. Kumbuka huo, na nyinyi hamjatoa taarifa kama mtakuja saa 1 usiku. Kwa hiyo it means kwamba wenzao walishamaliza, wakajua sasa kwamba hakuna timu nyingine itakuja kufanya nini? Kufanya mazoezi. Alafu nahisi hapa kinachanganya watu wengi ni kwamba TFF wenyewe wamekiri kwamba Simba alienda uwanjani bila kutoa taarifa. Je, na kwa nini hawajachukuliwa hatua ingali wao walienda bila kutoa taarifa yoyote? Haya bwana. Anasema Judith, nawakumbusha wachambuzi wako wakumbuke 2021 mechi ilisogezwa muda na Yanga wakagoma, wanalikumbuka hapa. Ninachokiona mimi si walaumu Simba hata kidogo. Simba walisimamia kanuni yao, wa kulaumiwa ni TFF ni Judith. Mimi kwa kweli hizi timu mbili nitawalaumu hao waliozuia wenzao wasifanye mazoezi, nitawalaumu Simba kwa maamuzi walioyafanya,
nitawalaumu, sijui ndio Yanga ndio wamezuia wasifanye mazoezi, nitawalaumu kwa sababu singeanza hizo chokochoko za kuzuiana tusingefika huku. Lakini pili, nitawalaumu Simba kwa maamuzi walioyafanya baada ya kunyimwa hiyo haki yao. Tatu, nitawalaumu TFF kwa maamuzi na wao walioyafanya nje ya kile ambacho tulitegemea wakifanya. Kwa sababu wakati mwingine na mashabiki basi tuwape heshima yao. Kwa kweli. Yaani hivi wakati wanafanya maamuzi waliwawaza kweli hawa mashabiki? Yaani waliwafikiria? Itakuwa kuwafikiria, sababu yani kitu kikubwa ambacho kinaumiza watu kwamba ligi ni kubwa na watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja. Kutoka ndani na nje ya nchi. Yes. Sisi ni ligi namba 4 kwa ubora. Hivyo nadhani hili tukio ambalo limetokea tunajiweka wapi? Yaani ligi yetu tunaiweka wapi kwa tukio hili? Na tushishia azi. Watu wamekuja kutoka nje ya nchi kuangalia dabi. Mtu yuko uwanjani amekaa na shangazi, screen zinatangaza mchezo umeahirishwa. Na dada Julie, hapa sio dabi tu. Hizi ni timu kubwa ambazo zinawakilisha ligi yetu. Kwamba Presence of Yanga na Simba ndio zinafanya ligi ya Tanzania inazidi kupanda viwango siku hadi siku. Sasa watu kama hili leo na mechi kubwa na watu wanakuja na mechi hazionekani. Yaani mtu shafika zako uwanjani umekaa umejiandaa unasubiri mechi, umeacha shughuli zako huko ulikotoka mkoani, usijui nje ya nchi, umekuja Tanzania, umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutazama mechi. From nowhere unaambiwa mechi imeahirishwa. Tunawafikiria hawa mashabiki hata kidogo gharama walizozitumia, na mmoja mpaka amepoteza maisha uwanjani pale. Yes, shabiki mmoja. Tushawahi kuwatazama hawa mashabiki kabla hatujafanya hayo maamuzi, kwa sababu hata hiyo 2021 anayoizungumzia uwanja ulikuwa tayari umeshajaa sana. Na bado kuna mtu mpaka akasema hana nauli ya kurudi kwao, ikabidi atafutiwe pesa, watu wachangishane ili arudishwe. Inaanza kutia hofu kwa mashabiki kwa wakati mwingine, na sio tu kwa yale yaliyotokea, lakini bado kwa timu zao, kwa sababu unaona wakikaa mtu akijaribu kuangalia gharama ambazo wametumia, lakini kwa kile ambacho anaenda kukutana nacho kijaribu kulinganisha na sababu ambayo imeweza kutokea, anakuwa na wakati mgumu wa kuona jinsi gani ambavyo ni kwa namna fulani kama vile amepunjwa haki yake kubwa sana, kwa sababu watu wametoka sehemu mbalimbali, lakini bado kuna wafanyabiashara ambao waliweka mambo sawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ni jinsi gani ambavyo wananufaika na mchezo, mambo kadhalika, yani hususan watu waweze kulifanikisha hili. Lakini kwa hicho ambacho kimeweza kutokea so far kimedidimiza baadhi ya maeneo. Kuna watu wengi sana wamepata hasara